the Lord is great. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Now to the Lord sing praises, all you within this place, and with true love and brotherhood each other now embrace. This happy tide of Christmas all and assured effect. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Was born a virgin, was born a baby boy by Mary, his name Jesus. He was born a baby boy by Mary. He was born our Savior. He was born a baby boy by Mary. His name Jesus. Amezaliwa mtoto mume na Mariamu, amezaliwa mkombozi, amezaliwa mtoto mume na Mariamu, jina lake Yesu. Amezaliwa mtoto mume na Mariamu, amezaliwa mkombozi. Amezaliwa mtoto mume na Mariamu, jina lake Yesu. Amezaliwa mtoto mume na Mariamu, amezaliwa Sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, kweli ni Yusufu wa Maria Daudi. Bikira
kuzaliwa kwetu.